Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakufahamisha mengi yanayojiri katika ulimwengu. Lakini wakati huu tumwangalie rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Bwana Macron amekataa kata kuunganishwa kwa Urusi katika kundi la G8. Ikumbukwe sasa ni G7 baada ya kuondolewa kwa Urusi katika kundi hilo. Rais huyu wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amekataa pendekezo la kurejesha muundo wa G8 kwa kuirejesha Urusi. Rais huyu alibainisha kuwa masharti ya kurudi kwa Urusi katika G8 hayako sawa na kwamba lazima wabakie katika mfumo wa G7. Hata hivyo inadaiwa kwamba rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron aliwaambia waandishi wa habari kando ya mkutano wa G20 mjini Johannesburg kwamba anapinga kurejeshwa kwa muundo wa kundi la nchi 8 G8 kwa kushirikiana na Urusi. Anasema leo masharti ya kurejea kwa Urusi katika G8 hayapo. Kando na hayo, muundo huu unahitaji maelewano kutoka kwa washirika wake wote, alisema, akiongeza kuwa nchi yake haitawaambia wengine nini wanapaswa kufanya wakati Ufaransa inachukua urais wa zamu katika kundi la G7. Hapo awali jarida la Wall Street Journal la nchini Marekani liliripoti kwamba Urusi itaalikwa tena kwenye kundi la wanane kwa maana G8 na vikwazo vyake vitaondolewa ikiwa Moscow itapitisha mpango wa Marekani wa amani nchini Ukraine. Hata hivyo mpango huo unadaiwa kwamba ni katika kuleta amani nchini humo, lakini katika kutengeneza njia ya diplomasia kati ya Urusi na mataifa ya Ulaya, lazima nchi hiyo iunganishwe tena katika kundi la nchi 8 kwa maana ya G8. Sambamba na mpango huo, vikwazo dhidi ya Urusi vitaondolewa na kwa misingi ya mtu binafsi. Washington na Moscow zitajitolea kushiriki katika ujasusi bandia, nishati na uchimbaji wa madini adimu na mambo mengine mengi ya kiuchumi ambayo pia yatawahusisha watu wa Magharibi. Rais wa Marekani ametazama namna mataifa Magharibi yalivyoshuka kiuchumi baada ya kuitenga Urusi, na hata katika mkutano uliofanyika kati ya Marekani pamoja na Ukraine, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Bwana Marco Rubio alieleza wazi akisema kwamba vikwazo karibia vilivyowekwa mara 19 havikuweza kufanya kazi, na hii pia imerejelewa na makamu wa rais Bwana JD Vance akisema kwamba vikwazo vya Magharibi havikufanya kazi kwa Urusi ndani ya miaka 4 na hivyo hakuna haja ya kuweka vikwazo hivyo mara kwa mara, zaidi tu ni kumaliza vita hivyo vilivyodumu kwa muda mrefu na vilivyosababisha mauaji ya maelfu ya watu. Msemaji wa rais Dmitry Peskov aliviambia vyombo vya habari kwamba Moscow bado haijapokea mpango wa Marekani wenye pointi 28 kuhusu kumaliza vita nchini Ukraine kupitia njia rasmi, na Washington haijaujadili kwa kina na Moscow. Kwa upande wake, msemaji rasmi wa wizara mambo ya kigeni wa Urusi Maria Zakharova alisema Moscow itajibu mara itakapopokea rasmi mpango huo ili waweze kuangalia ni wapi wanaweza wakaboresha na ni kipi ambacho kinaonekana hakiko sawa. Licha ya rais wa Urusi Vladimir Putin kusema kwamba katika mpango huo mambo mengi waliozungumza huko Alaska ndiyo yaliyopo, kwa maana hiyo mpango huo huenda ukakubaliwa moja kwa moja katika kumaliza vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.